Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yenu Yaya Alfani. Nilipenda niweze kuwapatia ushauri. Na huu ushauri wangu ni kwa watoto wa Mwenyezi Mungu waweze kushika hiki kitu kwa maana kitawasaidia sana. Jamani watakatifu wenzangu, kiboko, ukipenda kupigana na kiboko, hauwezi ukashindana na kiboko ndani ya maji wewe mwanadamu. Kama ukipenda kushindana na kiboko, kupigana na kiboko, ama kupingana na kiboko, pingana nacho katika nchi kavu. Ama ukipenda kukimbia kiboko, usikikimbie ndani ya maji. Kwa maana ndani ya maji ni mahali ambapo kiboko kinakaa. Sasa wewe kama vile mwanadamu, ukisema kwamba ukimbilie kiboko ndani ya maji, kiboko kitakunasa. Lakini kikimbilie kwenye nchi kavu, ama pigana na kiboko, pambana na kiboko katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu atakupatia ufunuo na maanisha kusema nini. Hebu ngoja niwaambie na maanisha kusema nini. Ukiwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, utapitia katika changamoto nyingi sana. Nyingi sana. Lakini kimya inakuwaka ni nzuri sana, kwa sababu watu wa ulimwengu wamezoea matusi, wanapenda matusi, wanapenda kuchafua wengine. Ulimwengu ndio gisi ulivyo. Sasa hali yetu sisi watoto wa Mwenyezi Mungu, hatuna huo upako wa kuchafua wengine. Sasa ukisema kwamba mtu anakuchafua kwa matusi, na wewe hali yako sio matusi, ukiendana na huyo mtu ambaye amezoea matusi, uendane naye kwenye matusi, hakika utashindwa. Ni bora kama mtu anaanza na matusi, wewe ambaye hauzoei na matusi, umezoea kimya, kaa na kimya, na acha yule mtu wa matusi aendelee kukaa, aendelee kufanya matusi yake. Kwa sababu haiko hali yetu sisi watakatifu kusema maneno ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kimya. Na nikwambie hivi, kama kweli Mungu amekufunulia kitu fulani kuhusu mtu fulani, na unaambia ule mtu hicho kitu na nakataa, usiende kupayuka payuka. Kama kweli una Mungu, shukuru Mungu na umwambie Mungu ambaye alikufunulia kile kitu, yeye peke aweze kukidhibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushauri ambao mimi nawaambia. Na sisi hatupigani vita kama gisi ulimwengu unavyopigana vita. Sisi tunatumikisha maandiko. Maandiko yanatuambia tukae kimya. Kaa kimya. Uende kwenye kifungo. Acha Mungu akupiganie. Kama kweli una haki na Mungu atakupigania. Hawa wote wenye makelele makelele waache. Ipo siku Mungu atawazimisha, kwa sababu upako ambao tulio nao ni upako wa utakatifu. Unahitaji maisha ya utakatifu. Kimya ni nzuri sana. Wakati ambapo majeshi ya Farao ilipoanza kuwafuata watoto wa Israeli, Mungu aliwaambia kwamba kaeni kimya na mimi Mungu nitawapigania. Sasa kama Farao anakufuata na majeshi yake, kazi yako mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni kukaa kimya. Nenda kwa Mwenyezi Mungu aliyekuita katika kazi akupiganie. Kama kweli umeitwa na Mwenyezi Mungu, Mungu ataaibisha maadui zako, kwa sababu atakuwa upande wako. Ukisema upigane wewe peke, Mungu hatapigana na wewe. Lakini ukiacha Mungu yeye peke akupiganie, hakika ushindi utaupata. Kiboko usikikimbilie ndani ya maji. Wewe ni mwanadamu, ukikimbilia kiboko ndani ya maji kitakushika. Kimbizana na kiboko kwenye nchi kavu. Mungu akupatie ujuzi wa haya mambo haya, yakusaidie katika ndoa yako, kazini, nyumbani kwako, katika huduma yako, katika kila kitu ambacho unachokifanya. Sisi watoto wa Mwenyezi Mungu, mtetezi wetu ni Bwana wetu. Shalom, shalom. Naitwa mchungaji Yaya, ama ndugu yenu Yaya, wa kanisa takatifu la Kentucky, karibia Kentucky. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, na naamini Mungu atakuelewesha na Mungu atakufundisha kitu fulani katika machache haya ambayo nimewaambia. Tuko hapa na nimekuja kuleta wa vijana wangu hapa,
wa Enjoy karibu na Kroger hapa Lexington, na nimeona kwamba niwezi kuongea na wewe ndugu mpenzi mtakatifu mwenzangu. Mungu awabariki. Asante sana.